mama ukinona we nona nkune, nona nkune, kimoja kimeingia pa, kimeingia pa. Na kama ukicheka we, cheka nkune, jama cheka nkune, kimoja kimeingia pa, kimeingia pa. Mali za mapozi, kimoja kimeingia pa. Wakala! Wakala! Aka kwa wakala sijuka menda, bilo nasema peke yangu. Wakala njole taka nitube kaila kangu wana, karufu mbili ya panijiunge, kajina katotokia Azamu, Juma, Mugunda, Burkon. Unasemaji? Eh? Unasemaji? Anaongea na kawakala sijuka menda chooni. Achi ujingo wana, achi mambu yako, kimoni mtu katuli uwezi kujuo. Kaonjika kanini sasa? Wakati mwingine mtu na matatizo ya ukweli, niku nyumbani na matatizo. Asa kwako kuna matatizo, ndio kununiana, mtani? Kununiana nini? Mina tuma kaira kangu, nataka nijivunge, kajina kangu kanaitwa Azamu, Juma, Mgunda, Borkoni. Angalia mtu unamchokoza mtu wakati mwingine mtu ana matatizo gani, wakati mwingine una matatizo nyumbani. Wewe una matatizo gani mtani? Sasa wewe kinachokufanya uimbe kimoja nini? Eh? Mimi sinajimbia nyimbo natunga nataka niingie ka studio. Mtani huyu ina adabu, mtani ujiheshimo. Nasiki mtani, wewe ujiheshimo. Kamoja kimeingia kimoja kimeingia kimoja nini? Mbona una adabu? Mgunda. Eti jina la wakala linatokea Juma Mgunda Azamu. Azamu Juma Mgunda Borkon. Mgunda na mahusiano gani na Azamu? Ah ah, yani jina langu mimi hapa. Mimi si yako sika jina tu kama mtu. Juma Mgunda ana ana mahusiano gani? Mimi siitwi kama Azamu. Mimi naitwa naitwa Azamu Juma Mgunda Borkon. Sasa na uhusiano nini Mgundi na wale? Safari jamani jamani safari mtani mmempatia yule mzee unene wote mnaisha yani pale kakaa kwenye timu ya kufanya diet. Pale anafanya diet. Yule miezi yake mitano tu mechi zake 10. Aisee mtamkuta kama nani yule vile. Mwembamba utamkuta kama nani yule nani huyo mkimbiaji wetu nani yule? Nani yule? Najisemia peke yangu mwenye nani utrisika. Basi mimi nikwambie ile Simba ile unavyoiona Simba. Eh. Hata watu wote wakimbie wafanya kazi wote waondoke mpaka mkurugenzi mwenyewe aondoke. Ibaki flame mimi bado ni kusimba. Eh. Eh sana. Kwanza kama mambo kitukika sheshi kama vile unakuti leo na tabasamu na pendezo. Ah ah. Inavyotakiwa kama hivyo. Kwa sababu yule mzee ni mnene sana. Maona mpaka anaitwa sijui. Sasa unene anachezi yeye? Unene anachezi yeye? Sasa yani pale kaekwa kwenye kipimo cha pressure, kwenye kipimo cha kuwa na diet pale kwa timu ile pale mlikuwa nayo mtani ile. Wewe mkorofi, wewe mkorofi, nishakuoni. Wewe na mali na kuongea lote. Unaanza kuongea sijui kimoja sijui jina la wakalo Juma Azamu Mgunda. Sasa anahusiana nini na wale wakati wale wamekuwa met mafujo hayo? Alafu nikwambie kitu kimoja mtani. Ndio, kitu kimoja. Yaani kilichotokea ni kwamba wazee wamekutana na vijana. Yaani kizazi cha zamani kimekutana na kizazi cha sasa. Watu wanakimbizwa bwana ulimi huu. Yule mgoni mwenzio yule nyoni sijui nyoni. Ulimi huu kakutana na kijana. Kijana anakimbia yule. Nyoni kweli ilikukaza. Ayayayaya. Nyoni bulumpala, bulumpala, mwezo kama pick up. Hey, watu wametokea kule huku kuna dube. Hapa pana ule nani wewe? Basi bani full story. Eh? Kwani mimi wewe amenifungi na sikanifungi Azamu. Eh kako. Ah. Wewe kina kuumi nini? Nani mimi? Wewe kina kuumi nini? Hivi katika fikira yako mtani, unafikiria wewe ukifanikiwa mimi nitashangilia mafanikio yako? Ah. Mimi nachekelea tu. Yaani sasa ndio maana yake nakwambiaje wakati mwingine uangalie mimi kitu kinaniuma hapa nilipo. Eh. Wewe uache tu kama kawaida wamekaa nani mfanye nini? Alafu, alafu sasa jana. Jana mtani. Mtani. Watu walipanga wasimame wapige makofi kutuiga kwamba mzee yule mzee kachezesha mechi 10 bila kubadilisha jinsi. Umeona? Ana. Si yule mzee kapiga mechi 9 bila kubadilisha jinsi. Jana kajiroga kabadilisha, kapigwa. Nani kabisa? Mwenye jinsi moja nani anivangu moja nani toka toka kapewa kazi. Kama sio mashariti kwa mganga hayo nini? Toka kapewa kazi jinsi hilo hilo. Jana kabadilisha. Eh, kapaje usi jana. Kukawa kwa usi. Ngo, kwa nini siku zote nakavanga na balangi gani hili? Blue. Umbea tu kufadili nguo zake. Umbea tu kufadili nguo zake. Alafu kitu kingine. Eh. Nyi mna haki mkuto na hivyo vitu bwana. Kwa nini? Kale kakocha kamewatoa kwenye mshikamano, sijui nini mpaka ameingia kwenye makundi. Bado mpaka leo anakuwa dei waka.
mpaka leo anakuwa mpiga debe tu dai waka dai waka sasa jana akakutana na dai waka mwenzie mtoto wewe umefiki pale ofisini kwenye mefailo akaja pia mkataba kale unajua wewe unajua na unaongea tu chelewa kufa uone mengi duniani kisebu sebu tu na kilo papo kisebu sebu na kilo papo maskini wewe napenda kuangili mambo ya wenzao siri ya mtungi ijue kata sawa hakuna kashida lani jana ile siku ile wamekutana madai wakawa wawili kuna dai waka na Simba afu kuna dai waka na Azam sio makocha wale madai waka Azam katimua kocha wake na wewe umetimua kocha wako unaona kaliongala yule dai waka yule kocha wako kashatimuliwa na huko dai waka madai waka dai waka yule dai waka mbona kama kiongoze dai waka yule jamani nakukosea hapo tu msaidishe mtu mkataba ajue kwamba hapa anafanya kazi. Sio anafanya kazi kila mechi unamlipa. Mtane, hivi kipile kabila gani kipile? Hiyo vile toro. Eh kipile yule. Kipile. Eh kipile vile cost si yule mtoto anakimbia yule kwangu wewe. Mtoto yule nimemoti. Aisee. Nimemoti sana siko. Aisee wewe acha kale ka kipile. Bwani wewe. Ayaya. Hapo kanyimwa penalty hapo jwe. Yule mwenye rastara amenyima nani yule mdogo ambaye kile ile nyima. Yule kiaki. Amejigongi tu mwenyewe. Kamfanya hivi ki. Wajaona. Ah bali. Mbona na huko ikashatwambia. Bwana tuwekaje kalipizina huko kama hivi. Ndio atakupiga kelele. Eh si ndio maana free wile. Atakupiga kelele. Yaani ile free wile. Eh. Lakini tayari alishamwacha na ule mwenye rasta anepita. Kwani wewe mtani mimi kanifungia Azamu. Wewe kinachokuumi nini? Ah. Yaani mimi sina hadisi tu kwani nimekufunga mimi. Eh? Wewe una mwaka wa 6 hujanifunga. Unanifanya mpaka mimi nachagua njia za kupita. Kwanza hapa nimekuja sikupanga tatu nani hapa. Kina bwana unanifatifati tu unanifatifati. Nispende. Achana na hiyo achana na hiyo yule kipa bwana ana mikono kama magari ya kajengele yale mpira ule kaushika hivi nka anatembea nao hivi mpira yani mikono yake mikubwa anaweza na Faisal toto peke yake yule Faisal anampigia mita 800 zika bum sina nini zile nani zake zile nini nani socks zianzo pa kunda kimbizi na gundi zao ah zina gundi mkono tu mkubwa umeona mkono wake mkono uli mkono ule kaushika kampira hivi kama kama kashika chungwa kweli eh utafika kashika chungwa kama kitenese. Alafu bonge la mtu nyinyi mnapiga kona za juu vile ngii. Wamshambuliaje wenyewe kina okra utafikiri mbilikimu hawa humo nampigia mtu toli. Akaokoa penalty moja nimeona toto zake pesa mahesabu. Nani? Yule bwana nasikia kadaka akaokoa penalty yule. Kale katoro. Eh yule wenzangu yule. Yule mtu yule anaweza na mtoto wa Kizanzibari peke yake Faisal. Ndio anaweza kupiga. Anampiga magoli kwa kulinga ile. Ni yule kuta ndani. Nani Faisal? Eh. Faisal nani? Alafu anakuambia kitu kingine kaputani. Tanzania wani naye anazeeka eh. Yule. Jamani. Jamani wewe acha tu wana wengine wapige mashuti. Asio mashuti. Goli la tatu anafungwa staili moja. Neti kweli. Goli la tatu. Wale KMC ni kipa vile vile. Ndani. Vile vile. Jana tena Azamu yule mtoto nani? Hapo yule mtoto jambazi yule. Sana. Dube. Dube jambazi. Kanyo nywele zile kato mikosi. Yaani ukikaona hivi utafikiri vile katika kabla za meni. Lakini mama mkatili rohoni yule. Bali kumbe mtu mzima na mashino. Goli la pili kapiga dube lile. Ndani. Nikaona Tanzania wani kana. Mimi nikajua kama atakupigi kulose. Kumbe kaitumii mwenyewe unyavuno. Jana kwa mara ya kwanza naona mtu ndevu zinatoka jasho. Nani? Onyango. Kumbe ndevu nalo zina maji ndevu. Kakibiza mara ya kwanza. Kakibiza mara ya pili. Kaona yuli kifaro. Sasa sio mchezo. Yuli. Hey. Yuli kifaro. Nimeona jana ndevu zinatoka maji. Muulize nani alikutana naye yuli nani huyo? Nani? Alikuwa nani sijui yule alikutana naye. Twisira. Nani yeye nafikiri nani Twisira? Kisinda mbona mtaji? Kisinda alimpima umri yule. Alimpima umri. Kapata penalty. Wewe nani Kisinda amekutana nani na Shabalalo? Eh? Na Shabalalo? Baba akaongelea Azam. Ongelea Azam ile ilikuwa moja moja. Sasa Twisira umemtaji hivi. Sasa kuanzia leo mtani. Eh. Yule anayekushinda niachie mimi. Nitakusaidia mtani wangu. Umsaidi nini? Kwa mfano kama KMC umetoka na draw. Mimi nimechapa. Sawa. Azam mimi nimetoka na draw. Umeona wewe ukaja umepigwa. Ndio. Sasa bora uniachie majukumu yako mimi. Umeona? Nitakulindia. Na safari usipoangalia mtani. Mwakani uende kimataifa. Na mimi niachie majukumu yako ya Hali Hilale. Mwakani uende kimataifa. Niachie majukumu yako ya Hali Hilale. Sasa utaendaje kimataifa? Napigi nje. Uko watatu, nafasi ya tatu, wa kwanza. Nafasi ya tatu. Wa kwanza mwananchi. Wa pili wakatamiwa Mtibwa. Ndio. Wewe watatu unaelekea wanne, watano na pale zinatakiwa timu nne tu.
Ah, tumefika mpaka kwenye nafasi ya hatari sasa. Tumeshirika mpaka watatu. Ah, watatu wewe mtani. Kichocho, kichocho mwema. Kichocho kinanawa kichocho. No no. Tufile nyamba. Wewe ita. Nadio, mtunulia kasoda huyu, una kiu. Wewe toka zako, kwani sema jina la Azamu wakale. Toka zako, kaibu ni. Naitwa Azamu Juma Mgunda Borukoni. Ambie ngao. Amekanda anachofikiri vile. Yaani nimekuepa kote, nimekuti nimemfiki. Loe na dundi.